Nguzo ya pili ya Uislamu ambayo tunataka ni nini? Hotuba yangu ya leo nimeanza mwanzo maksudi kwa kuzizungumzia nguzo ngapi? 5. Nataka nione yale nimezungumza hapa ninyi mmeelewa. Ipi anwani ya hutuba ya leo? Kisha kidogo nikupe maiki kama kweli uko kwenye hutuba. Vinginevyo nikiona watu hawajaelewa, vikijao tunakuja kusemana pale pale. Nani anakumbuka anwani ya hutuba ya leo? Sheikh achukue kavu na tuarusha hivyo hivyo kwamba hakuna alielewa anwani ya hutuba ya leo. Kwa hiyo Sheikh anapoteza muda tu. Hamna kweli? Hamna kweli? Yuko pale pale anasema mimi naelewa. Afadhali waokoe bana. Tuambie bana, anwani ya hutuba ya leo ni nini? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum. Anwani ya hutuba ilikuwa ni mahujaji kulinda hija zao. Jazakallahu khaira. Allah kubariki bana. Mwaokoa ndugu zako. Hutuba ya leo ilikuwa inazungumzia mahujaji walinde hija zao. Sehemu ya pili ya anwani ya hutuba hii ilikuwa nini? Sehemu ya pili anwani hiyo ilikuwa kipengele A na kipengele B. Kipengele cha pili kilikuwa nini? Nani anakumbuka? Huyu hapa. Unakumbuka kipengele cha pili kilikuwa nini? Nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu. Sasa kipengele cha kwanza kilikuwa mahujaji walinde hija zao. Kuna kipengele cha pili hapo hapo. Ndio hizo nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu. Nani anakumbuka? Huyu hapa nataka anakumbuka. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wale yani na sisi wengine tuziweke nia zetu, Allah tujalie na sisi tuweze kwenda. Tayeb, wale ambao hatujapata kuhiji mwaka huu tutie nia zetu, kafanyeje? Tukahiji. Sawa? Haya. Nataka mtu anitajie nguzo moja ya Uislamu ya kwanza. Yule pale mzee anasema mimi nipo. Asante. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni nini baba? Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni kutoa shahada. Maswali ni kama madogo lakini kule mtaani vijana wachemka. Nguzo ya pili ya Uislamu ambayo tunataka ni nini? Ya kwanza au ya pili? Ya pili. Ya kwanza ishataja kutoa shahada, ya pili. Nguzo ya pili ya Uislamu, kijana anasema mimi pamoja nimevaa jizi fulani. Anasema nguzo ya pili ya Uislamu ni nini? Kusimamisha swala. Kusimamisha swala. Nguzo ya pili ya Uislamu ni kusimamisha swala. Nguzo ya tatu ya Uislamu ni nini? Nguzo ya tatu kutoa zaka. Kutoa zaka. Nguzo ya tatu Uislamu ni kutoa zaka. Kwa hiyo wao ukishapata hela kule zikizidi watakuwa fanyaje? Yatoke hapa tukutoa zaka. Tuko katika nguzo ya tatu. Nguzo ya tatu fanyaje? Kutoa zaka. Nguzo ya nne fanyaje? Kidogo. Nguzo ya nne fanyaje? Kufunga mwezi wa Ramadhani. Kufunga si ndio kwa chakula na kunywa mpaka jioni? Mashaallah. Hiyo nguzo ya nne. Nguzo ya tano na mwisho ndio ipi? Huyu bwana asema na mimi niko hapa. Nguzo ya tano na mwisho ni kuhiji Maka. Kuhiji Maka ndio ambayo wewe tukasema tukaomba mahujaji wafanyeje? Walinde hija zao. Swali lingine, ipi faida ya kwenda kufanya ibada ya hija? Nani kaelewa hutuba? Tayeb. Ipi faida ya kwenda kufanya ibada ya hija? Kusamehewa madhambi yao. Wanasamehewa madhambi yao, wanakuwa kama siku ambayo kazaliwa na nani? Na mama yake. Hana madhambi. Allahu akbar. Afu hujaji afue nazoela na leo ni 20 kwa kwenda kufanya ibada ya hija. Kafute madhambi yako hayo. Hiyo ndio nguzo ngapi? Ya tano. Kufanyaje? Kwenda kufanya ibada ya hija. Sawa. Sio tu anafutia madhambi yake, lakini kuna faida nyingine. Kuna faida nyingine nimeisema. Naye anakumbuka. Sio tu kufutia madhambi yake, lakini kuna faida nyingine nimeisema kupitia hadithi. Naye anakumbuka. Hakuna?
unasema mimi naijua. Faida nyingine ya hija ni ipi? Kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hali, kwa ufupi ndugu zangu, hizi nguzo tano za Islam tulizianza maksudi kuhakiki kwamba sisi tunaelewa, au sisi kila siku tunaandaa hutuba tu hatuelewani. Kwa hiyo jambo la kwanza tuzungumzia nguzo tano za hija. Kwenye hutuba yetu ilikuwa hiyo ya tano, ya sita, ya tano ya nini? Ya hija. Ndio tukaambia mahujaji wafanyeje? Walinde nini? Kwa nini walinde? Mzee Mina, watu wana mapesa mabilioni, wafanyaje? Wanaweka uzio, haitoshi. Wanapeleka benki, haitoshi. Maaskari, haitoshi. Mabunduki, haitoshi. Masimu kila saa, haitoshi. Wanalinda nini? Mali zao. Kwa nini basi wasilinde nini? Hija zao ambazo wametoa pesa, lakini si hivyo tu, tayari wameshasamehewa. Lakini kuna watu wanatamani wakienda kule akishamaliza hija tu wafie wapi? Huko, kwa sababu anajua sasa hapa mimi nikiondoka tu mwanangu wapi? Janna. Mbona bwana? Na kuna ndugu yetu Muislamu wa Zanzibar yule, sawa, amefariki akiwa wapi? Akiwa hija kule. Allah mkubalie hija yake na msamehe madhambi yake. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, tunapotoa hizi hutuba zetu, wallahi tujitahidi kuwa tunazifahamu. Kiasi kwamba ukitoka kule nje ukiuliza bwana, khatibu leo alikuwa nani? Khatibu leo alikuwa Mzee Msati. Akazungumzia nini? Unaweza kuangalia chini, sijui ilikuwa si nini. Sio hivyo. Natakiwa uelewe kinachozungumzwa na kutoka hapo kafanya nini? Kazi. Mwisho kule nimechombeza kwa vijana. Sasa hivi tukienda mwaka 1448 kuna balaa la dunia. Balaa la dunia ndio ilikuwa hapo. World Cup limefunguliwa lini? Mlimaliza saa ngapi? Huyu hatujui. Mlimaliza saa ngapi? Naam? Subhana man khalaqa samawati wal ardh. Na ilianza saa ngapi? Saa 4 hadi saa 11. Jaribu. Kwa hiyo tumesema ya kweli, tunaogopa. Sasa masaa yote haya unafanyaje? Unazaa hapo? Hapa zaliki sipo kule, upo tu kwenye vibanda umiza kuangalia mpira. Busi msiba. Kipindi ambacho Allah Subhanahu ataenda katika gongo la ardhi, katika huu nani huu wa nani hapa mbinguni, nani samawati, sio? Anasema nani mwenye kaza nimpe naomba msamaha. Wewe kwenye nini? Sio sawa hiyo? Wal asri innal insana, hakika mwanadamu katika nini? Isipokuwa ila ladhina waamilu. Sasa kipindi hicho kwenye bora kuna waamilu salihati hapo. Hamna. Tunataka tujikumbushe, tujielewe, tuone kwamba sisi tunapoteza nini? Muda watu, na watu wameweka kwa mipango yao hivyo vitu kutupotezea si muda. Kabisa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khaira. Tuende tukale ugali wetu.